Kufuatia agizo la rais la kufunguliwa kwa makanisa, Askofu Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministries anafuraha tele kuwajulisha washirika wote kuwa kanisa la Jesus Winner Ministries Roy Sambu litarejelea ibada zake za Jumapili kama kawaida. Kutakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza ikianzia saa 1 asubuhi, huku ya pili ikianzia saa 4 asubuhi. Sheria zote za Wizara ya Afya zitazingatiwa na washirika wote wanahimizwa kuvalia barakoa wanapokuja kanisani. Unaposikia tangazo hili, mjulishe mwenzako. Zaburi 122 mstari wa kwanza, nilifurahi waliponiambia, twende nyumbani kwa Mwenyezi Mungu.